Lakini la pili, nitoe shukurani kwenu kwa kuomba mafunzo haya, na baadaye nikupongezeni kwa kuchaguliwa kwa washiriki wa mafunzo haya. Lakini pia nitoe shukurani kwa waandaaji wa mafunzo, UTPC, ubalozi wa Uholanzi, Zanzibar Press Club na Pemba Press Club kwa niaba yao. Lakini pia kuna watu wanakuwa wanasema si kwa umuhimu, lakini mimi niseme kwa umuhimu, mwezeshaji naye nikupe shukurani nyingi kwa kujali ama kwa kuacha muda wako na kuja kushiriki hapa kuwapa mafunzo waandishi. Lakini la pili, sasa hivi tulikuwa tuna kikao na mkurugenzi hapo, tunajadiliana jinsi gani iwe tunakwenda katika kutoa mafunzo. Imeonekana kwamba katika kutoa mafunzo njia ya kuomba ni nzuri zaidi kuliko ile ya kwamba inakaa tu kamati ya ZPC au ya PPC alafu inachagua kwamba fulani na fulani aende. Kwa nini njia ya kuomba mafunzo ni nzuri zaidi? Kwa sababu unapoomba unakuwa umejicommit kwamba mimi nimeomba mafunzo haya, na mafunzo unayaomba mara nyingi at the end unatakiwa uyafanyie kazi. Kwa hiyo ninawaomba waandishi wa habari wa Unguja na Pemba, baada ya mafunzo haya mliofundishwa, mwende mkayafanyie kazi ili kuleta tija kwenu nyinyi binafsi, lakini kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Kwa jina naitwa Salma Shaali, ni mwandishi wa habari chipukizi, lakini pia ni mwanachama wa Zanzibar Press Club, na leo hii nimehudhuria katika semina hii ya siku moja ambayo tumejifunza kuhusiana na mada kuu 3 mpaka 4: misinformation, disinformation na namna ya kutumia mitandao ili kujua fake news ama taarifa ambazo ni sahihi. Kitu ambacho nimejifunza leo katika semina hii, nimejifunza vitu vingi, ila nitaeleza kwa uchache. Cha kwanza, nimejifunza namna ya kutumia Google kujua undani wa taarifa. Mfano, kama nimeona picha kupitia kwa mitandao ya kijamii, naweza nikatumia Google Map au Google Lens nikaanza kuichambua, kujua hii taarifa imetokea wapi, ilikuweje, imechapishwa mwaka gani. Kwa hiyo kupitia ile Google naweza nikajua je, huyu ambaye katumia taarifa hii ama katumia picha hii anaongea ukweli ama kaieleza kwa usahihi hii taarifa. Kingine, nimejua kwamba tunatumia mitandao ambayo inatupotosha sisi wenyewe kwa kujua na kutokujua. Mfano, mimi nilikuwa ni muhanga wa watumiaji wa ChatGPT, lakini leo katika semina hii nimeweza kujifunza kwamba si kweli kuwa ChatGPT inajua kila kitu, bali ChatGPT inategemea maelezo yetu sisi na data zetu sisi, ndio inatupa ile taarifa tunayojua. Jina langu ni Muyabako Muhammad, ni mwandishi kutoka Micheweni FM kwa upande wa Pemba. Kwanza ni shukuru kwa mafunzo ya leo ambayo kwamba tumeyapata, na ukizingatia kwamba tulikuwa tayari tumejifunza kuhusiana na habari za fake news, disinformation na misinformation, lakini leo kuna mengine mapya ambayo kwamba tulikuwa hatuyajui kuhusiana na swala zima la kutumia mitandao ya kijamii. Na ukizingatia kwamba kuna haya masuala ya photo maps ambayo kwamba tulikuwa kwetu ni mageni, na ukizingatia kwamba waandishi wengi kuna baadhi ya maeneo hatuyajui, lakini leo tumefundishwa jinsi ya kujua